Amosa Ujaduruwa. Jaduruwa Unti. Jaduruwa Umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono Bwana Yesu asifiwe. Aya. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi. Tumefika Siaya. Tumefika Bondo. Na tumefika Mageta. Mimi nimekuja hapa Siaya siku nyingi. Nimekuja Bondo siku nyingi. Lakini sijawahi kufika hapa Mageta. Leo ni siku ya kihistoria. Tumefika hapa na tumefika hapa kwa sababu ya maendeleo ya Siaya na Kenya. Tunaelewana jameni? Leo tumesema hivi. Hapa Siaya tuko na mpango mkubwa ya kuunganisha wananchi wa hapa na stima. Na tumesema wakati tunaunganisha watu wa Kenya na watu wa Siaya na maneno ya stima, hawa watu wa Mageta ambao wamebaki nyuma miaka nyingi pia na wao watapata stima safari hii. Sawa sawa. Hii mradi ambayo iko hapa, tumeweka pesa ya serikali milioni 230. Na tumesema hivi, hii mradi itaweza kuwapatia stima watu wote, watu 8,000 wa hapa Mageta. Kila mmoja wenu atapata stima kwake. Mnanielewa? Wawinjore, mnanielewa? Nimesema kila nyumba, nimeambiwa ya kwamba hapa kuna nyumba 1,700. Every homestead in this will have access to electricity. We have enough power here to power every home and every public facility, schools, markets, hospitals, dispensaries, all of them are going to be powered by this facility, making this Mageta Island 100% watakuwa na electricity. Sindio? Tunaelewana jameni? Na hii ni mpango ya serikali. Na hapa Siaya County tumekubaliana tunawapatia shilingi bilioni 1,300,000,000. Na tumekubaliana na hao wabunge pamoja na governor wenu, pamoja na senator na wale wengine wote. Sisi zote tumekubaliana mahali bado iko giza, kijiji bado iko giza. Tutapeleka stima huko, hawa viongozi wenu watatueleza ni wapi, ndio tuhakikishe ya kwamba stima isiwe starehe ya watu wakubwa, iwe ni haki ya Wakenya wote. Mnanielewa jameni? Leo vile vile nimefika hapa Siaya kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya dunia hii. Hapa Siaya tunajenga markets ama soko ingine 11. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba in every large township we have a proper market to make sure that wananchi wa hapa, wafanyabiashara wa hapa, wavuvi, wakulima na wale wote wanatusaidia kutafuta kulisha watu wa hapa Siaya na Kenya, wako na market infrastructure ambayo itawasaidia kuhakikisha kwamba yale mazao yetu, kama ni ya uvuvi, kama ni ya kilimo, isiharibike. Tuwe na soko yenye iko na storage, tuwe na soko yenye iko na cold room, tuwe na soko ambaye tunaweza kufanya value addition, ndio wavuvi, wakulima wapate pesa zaidi kwa mifuko yao, na sisi tupate chakula, tulishe Kenya, tuondoe mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Mageta tunaelewana jameni? Mageta tunaelewana? Munajua huyu mjumbe wenu? Huyu bwana Ochanda. Huyu Ochanda amekuja kwa ofisi yangu akanisumbua sana, akasema watu wa Mageta hawana stima. Nikamwambia anipeleke pole pole, mosmos. Nitapanga mambo ya stima. Si imefika leo? Si stima ndio hii? Watu tayari 800 homestead katika mahali hapa tayari wamepata stima. Wale wengine ambao wamebaki, we will make sure we connect every homestead to electricity in Mageta Island. Sasa niwaulize. Mimi niwaulize. Kwa sababu sasa stima imefika. Simumwambie huyu mjumbe wenu sasa anipeleke pole pole, awaje kunisukuma sana. Ananisukuma kama wheelbarrow huyu. Anipeleke pole pole. Ati hapana, unataka tena aniendeshe mbio mbio? Akejeje watu mko na maneno. Sawa sawa. Mimi nimekubaliana na huyu mungwana governor wenu James Bob Orengo. Nimekubaliana na mjumbe wenu. Wameniambia kuna shule yenu hapa ya secondary. Na nimeambiwa hiyo shule iko na maneno kidogo, haijafika mahali mzuri. Na ndio shule yenu, the only school in this island. Ni kweli hivyo? Hiyo habari wamenipatia ni kweli? Sasa na wameniambia kwa sababu nimefika hapa area nipange kitu. Si ulisema wewe James? Na huyo Chanda amenikaza sana. So hiyo shule yenu nitawasaidia na milioni 10 ya hiyo shule. Tunaelewana? Na sikizeni. Wapi wenye kusimamia hiyo shule? Wako area? Sasa tutafanya hivi. Mimi kabla sijaondoka hapa, wewe Ochanda, kwa sababu wewe ndio mtu ya CDF ya kupanga hiyo maneno, nitakuachia saa hizi hapa shilingi milioni 3 uanze kumaliza hiyo shule. Alafu milioni 7 utanikujia. Umesikia? Utakujia hiyo maneno ya shule. Kwa sababu mimi nimeambiwa hapa watu wengi wanakula omena. Eh? Ni kweli? Nyinyi watu wakula samaki? Na nimeambia watu wanakula samaki wako na akili mingi sana. Sasa wacha tupange hii shule, ndio hiyo akili mingi mulete huko, tupange Kenya pamoja. Si namna hiyo? Tumeelewana? Vile vile, mimi nimekuja hapa Siaya kwa sababu ya mambo ya kilimo na mambo ambayo ni ya ufugaji. Tayari tumekubaliana ya kwamba we are going to have 10 landing sites katika hii Lake Victoria, kutoka kule Busia mpaka kule Muhuru Bay kule Migori. Tuhakikisha kwamba hiyo samaki iko hapa, blue economy resources tunazitumia katika kushirikisha mambo ya food security na mambo ile ingine ya kupanga biashara na mapato ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Lakini nimeambiwa vile vile ya kwamba hapa tuko na matatizo ya watu wa ambao wanashikwa huko, wananyanyaswa, wanasumbuliwa na askari. Hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli? Basi mimi nataka niwaulize, simuliona Museveni juzi akiwa pale State House na alikuwa na Agwambo, na mimi nilikuwa hapo na hawa viongozi wengine wote? Sasa hiyo safari ambayo tumeanza, ambayo mheshimiwa Raila Odinga aka Baba ataenda kuwa hiyo safari ambaye ataenda kuwa kiongozi wa bara zima la Afrika. Sasa tutakuwa na muongozo sawa sawa. Atatuunganisha sisi na Uganda, tuketi chini, tutatue haya matatizo, ndio nyinyi kama wananchi wa hapa muendelee na biashara yenu, muendelee na uvuvi bila ya kusumbuliwa na mambo ya maaskari.
Kwa hivyo, I want to give you my assurance. Mimi na Rais Museveni, tutaketi chini. Sinamna hiyo? Na ikilete matatizo, baba akiwa chairman wa AU, munaona vile, munaona kama itatushinda kweli? Siyo maneno tatatua? Hii shida imetusumbua hapa miaka nyingi, we are going to deal with it, and we are going to make sure there is stability, there is peace, there is security, so that our fishermen, our business people, can continue with their businesses without interruption and without complications of insecurity. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze. Hapa tulisha kubaliana na county government. Mambo ya matibabu, tunataka tuanze pale mashinani. Tuanze every village, every corner of Kenya must have community health promoters. Wale hawa watu wazuri. Hawa watu sasa, tuko na watu karibu 2000 kama hawa Siaya. Huyu James Orengo, anawalipa kiasi, mimi nawalipa kiasi, tumewapatia equipment. Na tunataka mambo yenu ya afya. Hawa watu waweze kusaidiana na sisi. Kila kijiji waweze kupima mambo yenu ya afya. Kama uko na sukari, kama uko na hypertension, kama uko na high blood pressure, kama uko na ugonjwa wa aina yoyote. Tupate habari mapema, ndio tuweze kupanga madawa, tuweze kupanga madaktari, ndio tuhakikisha kwamba tunashughulika na mambo ya afya ya kila Mkenya pale mashinani. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Katika mpango yetu mpya, tumesema sio lazima uwe na kazi ndio uwe na bima ya afya. Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni lazima uwe na payslip, ilikuwa ni lazima umeajiriwa. Tumesema sasa hata mwananchi mwenye hana kazi huyo pia ako na haki ya kuwa na bima ya afya. Mnatuelewa jameni? So that every citizen in the Republic of Kenya can go to hospital either with a health insurance cover or under our program of making sure that every citizen can be treated without the challenges of finances. Na mimi nataka niwaulize watu wa Mageta, kila mmoja wenu ajisajili, mujiandikishe, muwe members wa Social Health Insurance Fund. Registration is free and then we will assess your income. Kama wewe huna pesa ya kutosha, tutakulipia hiyo bima kama serikali ya Kenya. Ndio kila mmoja wetu aweze kutibiwa. Mageta tumeelewana? Mageta tumeelewana? Mwisho, nyinyi mnajua, juzi mimi nilitengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mambo ya vyama, mambo ya kabila, mambo ya dini, mambo ya sehemu. Tumesema sisi kama Wakenya ni vizuri ili tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya mbele. Ni vizuri tuungane, tuwe pamoja, tushirikiane. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mageta, mnataka tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnakubali tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane. Very good. Ndio sababu mimi nimeunda baraza la mawaziri. Sawa sawa. Hapa kwenu Siaya, sasa huyu Opio Wandai James. Yeye ndio waziri ambaye atasimamia stima yote Kenya mzima. Yeye kama minister wa energy. Tunaelewana? Na tulikubaliana na mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba hakuna haja ya kugawanya Kenya tena. Hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa ya migawanyiko. Mirengo hatutaki. Tuungane sisi wote. Sisi ni watu moja, watu wa nchi moja, watu wa taifa moja, wenye mpango mmoja tupeleke Kenya yetu mbele. Watu wa Siaya jameni, mnakubali tuende namna hiyo pamoja? Mnasema tuungane? Mnasema tushirikiane? Tuende mbele pamoja? Mnanikubalia niunganishe hii Kenya? Mimi nauliza nyinyi. Wacha mimi niwaulize swali. Si Agwambo anatoka hapa Bondo? Si mnajua mimi niko na historia na Agwambo? Si mnajua vile alikuwa prime minister? Nani alichangia? Sasa mimi nauliza nyinyi, Agwambo akinisaidia saa hizi, iko makosa?
Sasa shida iko wapi? Tumekubaliana. Munasema tushirikiane. Munasema tuende pamoja. Watu wa Mageta, asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Wacha nichukue nafasi hii. Nimuite Deputy President wetu. Akuje awasalimie. Watu wa Mageta, mjambo. Jodhuru wa Uche. Jodhuru wa Umo. God is good. Mimi ndiye huyu Rigiji. Ile mtu kutoka mlima. Your Excellency, I want to thank you for bringing me here. Hapa Mageta Island is very emotional for me. Kwa sababu, Your Excellency, wale mashujaa walipigania uhuru wa nchi hii. Wale wa Land and Freedom Army called Mau Mau walifungwa katika hiki ziwa. Akiwemo shujaa wetu Waroru Kanja, Stanley Madenge Mirugi, walifungwa hapa. Na wakaumia sana kwa mambo ya Sisfly. Na mimi na shukuru nimepata habari ya kwamba Sisfly imepiganwa naye, haisumbui hii watu ya hii island. Kwa hivyo mimi kufika hapa nimekuwa very emotional kwa sababu hao ni watu ya nyumbani. Na nyinyi mliwachunga, mliwakaribisha. Hata kama aliumia kwa kukosa viazi walikula omena na ni sawa. Kwa hivyo mimi rais tumekubaliana na mheshimiwa Ochanda. Na huyu Ochanda ni mtu ya nguvu. Na nyinyi kama kuna kura mlipiga ya maana ni ya huyu mheshimiwa Ochanda. Na yeye ni rafiki yangu. Na tumekubaliana mimi kwa sababu hao mashujaa ya Mau Mau walikuwa hapa. Nitakuja tufanye project moja hapa kati ya hiyo watu ya Mau Mau na nyinyi watu ya hii island. Tumekubaliana. Mumefurahi kuona kiongozi wetu. Pia mimi nikiwa hapa Siaya nafurahi sana. Katika ziara, katika jitihada zangu za uongozi nilipata matatizo mengi. Huyu governor wenu James Agre Bob Orengo ndio alikuwa wakili wangu. Na alinipigania sana. Odhube yake pia ni kali. Lakini ni sawa. Si yeye ni wakili mashuhuri? Si yeye ni wakili mashuhuri? Kesi yangu yote alinishindania. Lakini nilimlipa, kwa hivyo ikaenda hakuna shida. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Mnataka nikuja nitembee tena? Nikirudi kwa mlima Kenya nisalimiane. Mutakuja kutembelea watu ya Mau Mau huko? Mutakuja siku gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mageta oye! Mageta oye! Mageta oye! Poka winjo maoke baber, Mageta oye! Rais wa Jamhuri ya Kenya, nataka kutoa shukrani ya kipekee. Wewe ndio rais wa kwanza ya Jamhuri ya Kenya ambaye amekanyaga Mageta. Kwa hivyo najua watu wa Mageta hawezi kusahau. Mtasahau. Na rais hajakuja bure. Ameleta stima. Na tumeeleza ya kwamba wakati ya stima inakatika Bondo na sehemu zingine ya Mageta itakuwa inawaka. Jambo la pili. Uinjaje thurwa. Jambo la pili ni kwamba rais, yale mwefanya ili agwambo afaulu kuwa chairman ya Africa Commission, tunakupongeza sana na uzidi kufanya hiyo kazi. Ngamoherito herinadi. Ya tatu, unajua hapa Mageta mambo ya security katika ziwa ya Victoria, hiyo ndio mambo yote.
Na umesema utazumuza na Museveni, mukiwa pamoja na Gwambo, tutakuwa watulivu tungoje. Lakini pia nauliza watu wa Coast Guard. Tuna watu wa security wa Coast Guard. Wazuri wamekuwa hapa, lakini sangine wanaishika watu kiholela. Wapaleka watu pole pole. Pole pole. Na unajua ziwa hii ndio shamba. Ziwa hii ndio shamba. Ziwa hii ndio shamba yenu. Kwa hivyo kwa mambo ya uvuvi, ututumie manani, umeweka waziri Joho, na nafikiria kwamba Joho atapata nafasi kuja hapa tupange mambo ya uvuvi. Na shukurani tena ni kwa upio wandai, umechukua mtu wetu kutoka Siaya. Ukampatia wizara ambayo ina uzito. Hiyo pia ni shukurani kubwa sana. Ya mwisho, nataka tufanye kazi pamoja. Najua dispensary hapa ya Mageta, atujapeleka kwa hali njuu vile inatakikana. Kwa hivyo pia nakuomba vile ulifanya kule Urenga, wakati mwingine unifanyie hii hospitali. Sema kitu sahihi. Sema kitu sahihi. Otim kwanza kikotim. Otum kwanza kikotum. Tojo thurwa. Jo thurwa. Wanwa iye ni kanga to wuto ka Gwambo. Tuanonge watch mangeny. Kendo rais owacho. Owacho. Nodwaro ni jo Kenya obed kaka gimoro achiel. Uye gimano. Kata Mageta ka. Ji okikore. Kaka Kenya bino kikore. Koro wadwaro ni Kenya obed piny ma ji nigi luoro kendo ohero pinygi. Kwa timo mano to Kenya bro dhi na nyime. Kika wach mokalo kanyo, kika Mary Konga, tabro duore Mageta, mwondo wagine ne wagine, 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 wagine. Mageta hoye, Bondo hoye, Siaya hoye. Asante sana. Mimi sina mengi leo. Mimi nataka tuniseme, mnakumbuka nilikuja January 28. Nikakuwa kwa kanisa la ACK pale Bondo. Alafu nikasema hivi karibuni, kuna mambo mazito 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 yanakuja mazuri katika eneo hii. Mnakumbuka? Nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sherehe ya kanisa. Mimi nataka niwaambie sasa yangu terms of reference kutoka kwa president ni kuhakikisha kwamba nikimbie hii Afrika paka baba ashike ushukani Afrika. Na hiyo ndio itakuwa lengo letu. Na mimi nafurahi sasa nikitoka Vihiga, mimi najua nikiingia tu kidogo pale, nikifika Bondo, nimefika kwa mkubwa wa Afrika. Courtesy ya President William Samoei Ruto. Mimi sina mengine, sisi ni kitu kimoja. Nyasaha mrinde. Asante. Na ojo Mageta mrembe uru. Mrembe uru. Basi, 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 basi. Eru kamano, Your Excellency. There has never been a day like this here in Mageta. And I'm confirming that there shall never be any other day like this in future. Now, Your Excellency, here we have you. We have the entire government of the Republic of Kenya here. For the first time, we want to really thank you. Thank you very much. You made a history as the president of this country. We want to thank you for the power project that we are doing today, we are launching. Your Excellency, I only want to request one little thing over the power.
Nature is providing us with solar. And we people of Mageta are constantly praying that there is constant solar. Bei ya stima ikifika kwa raia, tunaomba iregeshwe kidogo. Isiende kama ile nini ya uko inje ya Kenya Power. Tunaomba sana, tunakusi, hii bei iregeshwe kidogo ili kila mtu apate namna ya kupata stima. Kitu ingine rais umezumuzia ni hii maneno ya lake security and the relationship between us and Waganda. This island is completely dependent on fish. There is nothing else. If we can't fish, these people you are seeing here are nobody. They will starve to death if there's no fish here. And it's because of fish that we get constantly in conflict with Waganda. Samaki, hii samaki tunavua haijui mpaka. Haijui mpaka. And a lot of that fish is from Kenyan side. So, Your Excellency, let's try our best to make sure that hii maneno ya samaki ya uvuvi na hapa iendelee kwa njia ya safi. Beyond that, samaki inaisha, rais. Samaki inaisha. We want to request you, there are very many ways of restocking the lake. Tuwe na mpangilio ya kufanyisha turudise samaki kwa bahari. That's the main critical thing. Almost ya mwisho, Your Excellency, because many you've been told. This is a difficult area. Mageta is a difficult, a very difficult area. For these people to move, for the schools to move, all these schools are in a zone that is outside. Na hapa tuko shule saba. All the activities mipangilio ya shule zote ya ministry inafanyishwa nje. Mjengo ya hapa ni ngumu. This is a difficult area. Look at your civil servants that are working in this place. We are requesting that this area be part of those areas in this country that benefit from hardship arrangements. So, Your Excellency, if you approach this, I wanted to request, Rais, the next thing. Our movement, iwe ya washule, nilijaribu kutengeneza boti hapa ya mbao imeoza. Hawa watu hawezi enda inje, mashule hawezi enda inje. Nataka kuomba serikali yetu, vile watu walikoni wako na feri kubwa kubwa, tutafutiwe feri hata kidogo ya kubeba mtoka moja na nusu, na ibebe raia asubuhi na kwenda jioni. That will be the biggest request that I want to request my people. So, nimeshukuru sana, Your Excellency. Because of those difficulties, I told His Excellency that I'm going to request him to adopt this island. Yeye, adopt this island, tufanye kazi na yeye, ili hizi vitu zingine ndogo ndogo tuone kama zinaweza endeleshwa vizuri. Asanteni sana, kuna MPs hapa Thugul. Aya Mageta, Mageta, fwene uru. Jaribu rwa kwa rais kaonoka. Anakipanya lawacho ena mora inya. Nikachuoka rombu mulurwa kuelo. Togi maduong bende, mheshimiwa rais. Sisi tunashukuru wewe sana. Kwa sababu tangu hii inchi iundwe, hii ndio mara ya kwanza stima imefika hapa Mageta. Na ni kwa sababu ya rais mheshimiwa William Samoei Jadimo Ruto Rukamane wachino. Mheshimiwa rais ya mwisho mheshimiwa rais, sisi tumeamua kusafiri na wewe. Tumeamua kutembea na wewe bega kwa bega. Wangapi wanaunga mkono juhudi ya rais kuunganisha wa Kenya? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, nimekukaribisha pia kama chairman ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo. Inaitwa ODI. Alafu pia nikuambie tu kitu kimoja, ushikane na baba na viongozi wengine, ufanye kazi yako ya kikatiba ya kuunganisha Kenya. Utushikishe sisi wote pamoja. Kila mtu atembee barabara yake, lakini kama wa Kenya, tusitenganishwe kwa misingi ya kikabila na mengine. Asante sana na Mungu akubariki. Aya, aya. Mageta oye! Mageta! Basi, we thank you, the president of this country, to come to Mageta to launch the light. Ata Mungu alisema, let there be light, and there was light. We thank you. We are also asking you, the hospital, that if women are expectant and they are going through complications, it is difficult to ferry them across. Thank you very much and God bless you. Haya, Mageta eh? Mageta! Mageta eh? Nyasaye ber? Nyasaye ber? Wapi mikono ya rais? Mikono. Wapi mikono ya deputy? Mikono na governor wenyu, governor. Nimekuja kusema ya kwamba mulichagua a very good governor. Huyu governor ambaye anaitwa James Orengo. Wakati tulikuwa university, tukiwa senate, amekuwa mwalimu wetu wa kutuonyesha uongozi. Nyinyi watu wa hapa ndio watu mnaona mbali, si ndio? La pili, Your Excellence, kama wakili, najua ya kwamba East African Community Treaty inapatiana freedom of movement of goods and people. Hiyo inamaanisha samaki is a good, unaweza ifuata mpaka Uganda. Na yule ambaye atakataza you are right ya kufuata samaki mpaka Uganda, unampeleka kotini East African Community Court pale Arusha. Hiyo sheria. Mageta eh? Mageta! Mageta eh? Pia, hiyo East African Community Treaty inasema ya kwamba uko na right of movement, unaweza toka hapa uende mpaka pale Kampala, si ndio? Kumaanisha you are not supposed to be oppressed by the police wa Uganda, because we are one people as Kenyans, as Ugandans, as Tanzanians, as Rwandans and Burundians. Si ndio? La misho, sisi watu wa Mount Kenya tunataka maendeleo. Watu wa hapa Lake Victoria wanataka maendeleo. Watu wa coast wanataka maendeleo. Na sote we are Kenyans and we shall unite as one country which wants development, because we are one people under God. God bless you. Watu wa Mageta oye! Mageta oye! Basi Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa kutoka Western kama jirani, tumekuja hapa kusema sisi tuko na uhusiano mzuri na watu wa hapa. Na ile kazi ambayo umefanya ya kuunganisha wa Kenya wote, sisi Western na Kenya yote tukiwa ndani, we support that idea. Na vile umesema, utasaidia kulinda shamba ya watu wa hapa, shamba kubwa ni Lake Victoria. Na umesema utawasaidia kazi yao iwe rahisi. Tunakuunga mkono kwa kazi ya kuunganisha wa Kenya, and we want to assure you, wale tumefanya na wewe kwa muda mrefu, we know you mean well for this country.
songa mbele, tuko pamoja. Mungu awabariki na hayo. Kutoka Kuria. Tuko na Maisori Kitayama, mbunge kutoka